Hallelujah and praise God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa nikapate kusemezana na wewe siku ya leo. Kwa ufupi sana na kwa haraka sana, hizi ni ndoto ambazo zinaashiria kuwa maisha yako yako hatarini. Ndoto ambazo zinaashiria kuwa maisha yako yako katika hatari fulani, yako hatarini yani. Ama kuna roho za mauti zinakuwinda. Ndoto ya kwanza, kuota ukiwa umeumwa na nyoka. Ukiota ukiwa umeumwa na nyoka inamaanisha kwamba kuna project ya shetani ambayo anatuma ndani ya mwili wako. Kuna sumu shetani anatuma ndani ya mwili wako ambayo itakuja in form of ugonjwa. Na huu ni baadhi ya magonjwa ambayo hayana tiba, magonjwa yasiyopona, magonjwa yanayoua. So unapotendo kama ile, unapoamka, amka na maombi ya kureverse na kucancel. Ndoto ya pili, kuota watu wakiwa na kuwinda wakuue. Na katika kuwindwa kule, either unaota ukiwa umepigwa mshale ama ukiwa umepigwa risasi. Mshale umeingia kwa mwili wako ama risasi imeingia kwa mwili wako ama wamekukata, damu inatoka. Kuota watu walikuwa na kuwinda ili wakuue. Na in process unaota ukiwa either umepigwa mshale ama risasi ama umekatwa, damu inatoka. Unapoamka, amka kwa maombi ya kureverse na kucancel. Maana hiyo ni spirit of death. Kuna roho zinatumwa kwako ni kwa ajili ya kuchukua uhai wako. Ndoto ya tatu, kuota ukiwa umekufa na unazikwa. Kuota ukiwa umekufa. Weza kuota ukiwa umekufa ama uote ukiwa uko kwa jeneza. Unapoota ile ndoto, usimamia mambo mawili. Jambo la kwanza, huenda ndoto zako zinauawa, zinazikwa. Ama huenda afya yako inazikwa. Huenda biashara yako inazikwa. Huenda familia yako inazikwa. Huenda kuna kitu kinafanyika. Huenda ni wewe mwenyewe, kuna spirit of death na kuinda. Unapoota ndoto zile, amka kwa maombi na reverse na cancel na apate kuwa na uzima. Maana Mungu anataka tu wazima. Kwa hiyo ukiona ndoto zile tatu ni nyingi, lakini kwa wakati wote ni hizo tatu, lakini kwa wakati mwingine nitakuongezea zingine. Lakini unapoota zile ndoto, amka na kureverse. Na Mungu akubariki.